Kwa majina yangu ni Apostle Regina, mimi ni mzaliwa wa Thika, pahali panaitwa Gatokoyo. Nilizaliwa hapo, nikalelewa hapo, nikapelekwa shule hapo, mpaka nikaingia kuanzia darasa ya kwanza, nikaingia shule kule kijijini. Lakini maisha yetu ya nyumbani haikuwa maisha mazuri, ilikuwa ni maisha saa ingine ya kukosa chakula, maisha saa ingine mangumu. Mzazi mmoja ndiye alikuwa anaenda kazi, ambaye alikuwa ni baba, saa ingine anaweza pata vibarua, saa ingine akose. Maisha ikawa ngumu, nikaingia shule darasa la kwanza paka darasa la nane. Lakini maisha hayakuwa matamu, kwa ajili hata saa ingine kupata chakula cha kukula kilikuwa maisha ni mangumu. Saa ingine tunaweza fukuzwa shule, hata turudi nyumbani hakuna kitu cha kukula. Nikaendelea hivyo, tukasoma hivyo kutoka darasa la kwanza mpaka darasa la nane. Walimu wakakuwa ndio msaada wangu, saa ingine walimu wananibebea chakula, saa ingine wananibaia nguo za shule. Lakini nashukuru Mungu, nilipata kufanya mpaka nikafika katika darasa la nane, na nikahitimu, nikafanya mtihani wangu wa KCP, na nikawa nimepata maksi 291. Wakati nilimaliza shule, nikamaliza darasa la nane, nikawa nimependa sana kwenda Nairobi, kwa ajili nilikuwa ningependa kuendelea na shule ya sekondari, lakini sikuweza kwa ajili ya pesa. Kwa hivyo nikawa mimi naona sasa nitafanya nini. Ikawa kuna ndugu yangu mmoja mwenye alikuwa huku Nairobi, sasa ndiye akawa ameniita, akawa ameongea na bibi yake, wakaelewana wanichukue niwe msaidizi wa nyumba yao wakati wao wanaenda vibarua, saa nyingine nabaki na watoto wao. Bado maisha iliendelea kuwa mangumu, kwa ajili nilikuwa napendelea sana niende sekondari, lakini sikuweza kuhitimu, sikuweza kwenda. Kile sasa nikaona sasa sitaweza kukaa hivyo, kwa ajili ndugu yangu alikuwa na kibarua kizuri, saa nyingine angeweza kunipeleka shule, lakini bibi yake akawa anakataa. Mimi nikafanya kujitoa kwao, nikawa sasa ninaanza kuokota, nimekuwa kama chukura, tunatembea saa nyingine na machukura, ninaokota misumari, naokota vikochokocho, napeleka kule kwa marimari nauza. Sasa nikawa nimeongea na principal wa shule moja, nikamuelezea shida yangu, akaniambia ile pesa nitakuwa napata naweza ingia nazo, na nitakuwa sasa ninaweza ingia shule ya sekondari. Nikawa nimejiwekea pesa kidogo, vile tu naamka kila siku naenda naokota scrap. Saa hiyo bibi yake naona anakasirika juu hakuwa anataka kabisa sasa niende shule, akawa amekasirika hataki niende shule. Lakini nikajikaza juu mimi kabisa nilikuwa nataka kusoma, juu nilikuwa natamani nikuwe mwanajeshi. Sasa nilikuwa naona nisiposoma sitaweza kuhitimu malengo yangu, lakini Mungu akanisaidia, nikaingia kidato cha kwanza. Nikawa hivyo hivyo naendelea kuokota scrap zangu, wakati wa Jumamosi na Jumapili naendelea kufanya hiyo hiyo kazi, kila kidogo nitapata. Tukawa tunaongea na mwalimu mkuu, naweza kumpatia, na yeye ananiendelea tu kunisaidia. Saa nyingine hata wao pia wanaelewa mashida zangu, nikawa mimi ni rafiki wa walimu, pia nikawa najibidisha zaidi hata kwa ajili ya masomo. Nikaenda hivyo, nikaenda kidato cha pili, kaenda kidato cha tatu. Sasa pale kidato cha nne ndiyo maisha ilikuwa sasa mangumu zaidi, juu nikiwa kidato cha pili nilifanya kuchukuliwa na watu wa kanisa. Kuna kiateka moja alikuwa ameajiriwa kanisani, mama akawa amenichukua tukae na yeye. Sasa nikawa naishi huko, lakini kuna wakati ilifika ikawa maisha ni mangumu pia kwake, kwa ajili kule kazi ya kanisa akaambiwa sasa hatakikani huko, wakawa wamekosana na watu wa kanisa. Sasa akaniambia, sasa Regina, mpaka ubebe mzigo wako, aidha urudi kwenu, juu sasa hata mimi nimekosa pahali pa kukaa. Na sasa ilibidi tu mimi mwenyewe, sasa nilikuwa kidato cha pili, nikaanza sasa kukaa kama najikodishia nyumba. Nikakodisha nyumba ya shilingi 700, nikaendelea kuwa nailipa, sina kitanda, yani ni nguo tu nilikuwa hata nalalia nguo, hakuna stima, bado naendelea kulauka shule. Lakini ikafika niko form 3, muhula wa mwisho wa form 3. Sasa nikawa tunaambiwa mpaka tukiingia form 4 mpaka turegister KCSE. Ilikuwa inahitajika 5,000. Sasa mimi wakati huo ilikuwa sasa zile scrap zinaanza kupungua. Zimepungua kabisa kwa ajili watu wengi wamejua hiyo biashara, wanaenda wanaokota. Kule tulikuwa tunaokota misumari, saa hii hakuna, maana watu walikuwa sasa wamekuwa wengi.
Sasa mimi nikapatana na mwanaume mmoja pale Mirema Zimmerman. Ndiye akaniambia kuna kazi ya maua anaweza nipatia. Mimi nikasema sawa, akaniambia kesho rauka. Nikarauka kazi. Sasa siku anajua ule mwanaume akona malengo yake. Sasa mimi nataka nipate pesa ndio niweze kulipia KCSC. Sasa mwanaume akaniambia njoo kazi rauka. Wakati nilirauka nikaanza kuona kweli huyu mwanaume pia sio kazi peke yake, juu ni kama ashaanza kuniuliza naitwa nani, naishi na nani, ni kama ananitongoza. Tukaendelea hivyo siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, ya nne. Sasa ule mwanaume akawa kabisa sasa ananitaka kabisa, na sasa mimi kwa sababu sikuwa na malengo mengine ama pahali pengine naweza pata kazi, ikabidi sasa tuwe urafiki na yule mwanaume. Sasa nikawa nimemuelezea shida yangu, akaniambia usijali nitakulipia pesa ya kuregister KCSE. Mwanaume kumbe alikuwa ni mtu muongo, na mimi mwenyewe sikuwa najua kwao. Kwa ajili yule mwanaume kwao ni Meru, na mimi sasa nilikuwa sasa mimi naishi Nairobi. Pia tumejuania Nairobi, ananiambia naishi kwa anko yake. Sasa mimi sikuwahi enda kwao Meru na sikuwahi kumjua. Sasa hata wakati nilikuwa namtembelea saa nyingine alikuwa ananiita kahawa sukari kwa mjomba wake. Sasa nikaendelea hivyo akinidanganya hata nilipia mtihani na kuambia form 4. Tukafika mwaka ya kuingia form 4, nikawa nimeingia form 4. Sasa pesa sina ya kuregister mtihani. Ikawa sasa tena nimeteseka na shida, sasa nitoe pesa wapi? Nikarudi nyumbani. Kwa ajili nilikuwa nasoma, na hata mama yangu hakuwa anajua kama nasoma. Juu kwetu wenye wako mbele yangu hakuna hata mtu mmoja ambaye alihitimu kufanya kuenda hata kidato cha kwanza, cha pili mpaka cha nne. Wote walikuwa wanamalizia darasa la 8 na masomo inaishia hapo. Sasa mimi nilikuwa kama mlango, nimefungua mlango, ni maana nimeingia sekondari. Nikawa nashukuru Mungu maana nimefika hapo. Lakini sasa ni kama maisha ni ngumu pale juu sina mtu wa kunilipia mtihani. Shuleni ikawa sasa saa nyingine siendi. Ni muhula wa kwanza, mwalimu anazidi kuniambia sasa nitaregister na nini, na mwalimu pia hawakuwa wanajua shida zangu sana juu sasa kuna wengine ni wako ajiriwa juu ilikuwa private. Sasa nikaendelea hivyo mpaka nikarudi nyumbani siku moja. Kaenda nikauliza mama yangu, juu mama yangu alikuwa mgonjwa diabetes, hata hangeweza kutusaidia juu hata akiwa nyumbani alikuwa mara mingi anasaidiwa na watu. Nikawa nimerudi nyumbani nikauliza mama yangu, sasa nafanya mtihani. Juu hata saa nyingine mama yangu alikuwa anajua nasoma, lakini hakuwahi jua mimi nasomea wapi ama nafanya nini. Kipata pesa yangu naenda na uniform, nampatia shilingi 500, nampata saa nyingine akona njia, saa nyingine hana dawa. Hiyo 500 inamsaidia kidogo, alafu narudi. Sasa mama yangu wakati nilimuuliza kama anaweza pata mtu angalau anisaidie kunilipia mtihani, yule mtu mamangu mwenye alipigia simu alimpatia shilingi 2000. Sasa mama akaniambia mimi sina jambo la kufanya. Kwa ajili mimi sasa nimengangana na hao watu wananisaidia, ameniambia wanaweza nipatia 2000. Mama akaja akanipatia shilingi 2000. Wakati alinipea 2000 nikarudi kwa yule mwanaume. Nikamuuliza, sasa nimepewa shilingi 2000. Si ukilipwa mwisho wa mwezi mshahara unilipie. Akaniambia ina shida, nipe hizo pesa. Mimi mwenyewe nikachukua zile pesa 2000 nikampatia mwanaume. Sasa nagoja anilipie mtihani wa form 4. Hakuweza kunilipia kabisa. Mwanaume mwanzo alitoroka, na kitu cha kwanza aliniacha nikiwa na mimba. Juu nilikuwa bado msichana, sikuwa nimewahi enda na mwanaume. Juu sasa nililelewa katika kanisa ya Wakorino. Sikuwa najua mambo juu hata kwa kanisa kusimama na mwanaume kuongea na yeye ilikuwa bado maisha ni ngumu. Hamungeweza kuongea juu wanaamini sana mambo ya utakatifu. Sasa kutoka hapo nimeachwa na mimba, nimeachwa mtihani, sija register wa form 4, na masomo yangu ya kidato cha 4 ikaishia hapo hapo. Sasa nikawa nimechanganyikiwa. Ile nyumba naishi ni ya shilingi 700, nyumba yenyewe, kazi imekuwa ngumu, masomo imenishinda, nikashindwa nifanye nini. Sasa kile nilifanya ni kurudi nyumbani, kaenda kwa mama yangu. Wenye nilirudi tukaanza kusaidiwa na watu. Lakini uzuri kulikuwa na ndugu yangu mmoja alikuwa anaishi Mombasa. Ndugu yangu huyo sasa wakawa mama saa nyingine anawasubua,
Kwa ajili yule mwanaume, hakuna kitu aligaramika cha pesa, ama kutukua natumia mama pesa. Alidanganya danganya mama yangu, sijali, nitakuwa namsaidia. Akaja siku moja tu akaleta 6,500. Wakati huo maternity zilikuwa zinalipwa. Sasa hiyo ikawa ni ya maternity. Na akatoroka na akazima simu na hakushughulika tena hata kurudi. Sasa tukaendelea pale kukaa na mama. Mama saa nyingine ananiangalia analia, anashindwa sasa watoto wangu ni nini, mtoto ameanza kuharibika. Saa hiyo niko na mimba, sijui niende wapi. Pia mimi niko na uchungu wa kuachwa na niko na uchungu masomo imeisha. Nikaendelea hivyo kukaa mpaka wakati nilijifungua. Sasa wakati mimi nilijifungua, ndio ndugu yangu mmoja ambaye alikuwa yuko Mombasa, wakawa wanapigiwa simu na mama juu saa nyingine hakuna chakula, saa nyingine mama anataka asaidiwe, saa nyingine mimi mwenyewe nasikia angalau naweza penda kuondoka kule juu sasa shida zimekuwa mingi. Sasa mama akakaa anapigia ndugu yangu simu anamuuliza, sasa mliniachia Regina hapa na mtoto wake, mnataka mimi nimsaidie aje? Mliniachilia huu mzigo. Saa ingine pia ndugu yangu nasikia naongea vibaya, nasema watu wanatoka na mamimba huko na wewe unawaruhusu. Na saa hiyo nilikuwa mdogo, so sigejua sasa hata mambo yati kuna family planning. Nikaendelea hivyo. Sasa ndugu yangu wakawa wameongea na bibi yake, wakaona kuliko mimi nikuwe mzigo kwa mama saa yote, wakawa wameongea na mzee. Huko Mombasa kulikuwa na mzee mmoja, akawa sasa wameongea na bibi ya ndugu yangu, huyo mzee anilipie fare, alafu huo mzee nitoke nyumbani niende sasa ndio tuishi na yeye, awe ananitumia kimapenzi, kwa ajili yule mzee alikuwa mzee lika ya baba yangu. Walifanya hivyo kwa sababu mimi sikuwa najua. Ndugu ya bibi yangu ndiye akanipigia simu akaniambia nitakukujia nyumbani Desemba, ikifika mimi nakuja, jiandae. Mimi nikajiandaa na mtoto wangu, nikawa sasa nimejiandaa kwenda Mombasa. Tukakula siku kuu pamoja, tukawa tumefurahi. Wakaambia mama yangu asijali, sasa ana wanamuondolea shida. Mama akasema sawa. Wakati sasa mama alisema sawa, sisi kuku itaisha. Ikaisha sasa tukawa tunaenda. Kumbe mzee ndiye amenilipia fare na mimi sijui, nimeambiwa tu tunaenda kwangu, uwe unasaidia mambo ya kazi za nyumba na mimi nitajua venye tutafanya mpaka tukuwekee kazi. Na nimedanganywa sijui. Nikajiandaa, nikalipiwa fare. Lakini sasa wakati tulifika Mombasa, kitu kenye kilinishangaza, wakati tumevuka feri, nikawa nimeona mwanaume ndiye anatukujia. Mwanaume mzee, yani ni mzee kabisa, akaja akanisalimia, akasalimia wifi yangu. Sasa wifi yangu ndiye akamwambia mtu ni huyu na mtoto wake ni huyu. Mzee akasema hakuna shida, naona si mbaya. Sasa mimi nikashidwa ni nini, akatupeleka kwa hoteli tukakula. Nikawa najiuliza maswali kwa akili yangu, kwani huyu mzee anataka nini na mimi? Nikaendelea tu mimi sikuwauliza, maana sasa siko kwetu. Nikanyamaza mpaka tukafika nyumbani kwa wifi yangu, tukakaa. Ndio wifi yangu sasa akanielezea, akaniambia, unajua ushago maisha ni mangumu, sasa kenye utafanya, huu mzee ana pesa na huu mzee nataka tumkule. Juni mzee ambaye yako na pesa anaweza kukuweka kuliko kukaa ushago ukisumbua mama yako, kuliko kukaa ukiwa unaonekana hapo ulizaa uelewi. Juu hata unaweza kaa huko nyumbani upate mwanaume mwingine anakudanganya upate mimba. Sasa mimi nikanyamaza juu sasa sikuwa na la kufanya, na already ni wamenifikisha Mombasa. Lakini sasa nikaona siku ya kwanza yule bifi yangu anaondoka wanaenda kazi na ndugu yangu, wananiacha huko na watoto, na wananiacha huko. Saa ingine watoto wao wanabeba chakula ya jioni, mimi wananiacha sina chakula, wanaondoka. Kube wanajua washaambia huyu mzee, msichana yuko huko kwa nyumba, wewe kuje umkujie, wewe ndio utajua kenye atakula, ndio utajua kenye anakula. Na saa hiyo niko na katoto kangu kadogo, kalikuwa kananyonya. Maisha imekuwa ya shida, imekuwa ngumu juu saa ingine naachwa bila chakula, ndio mzee anikujie, twende na mzee na nimkubali juu niko na njaa. Sasa mimi nikawa saa ingine na mkubali juu saa ingine niko na njaa. Mzee anakuja ananiita ananichukua, anaenda na hakuna hata kitu cha maana ananibaia, juu alikuwa ananinunulianga tu chapati na maharagwe. Juu hata yeye hana stofu kwake, hakuwa amezoea kupika. Alikuwa sasa amezoea juu hata akikupika ananiendea chapati, ananiendea maharagwe, ananidhurumu kimapenzi na mimi narudi nyumbani. Lakini sasa pesa ule mzee analipa yule wifi yangu na mimi sijui. Tukaendelea hivyo, mimi nikaangalia nikaona maisha imekuwa mangumu. Juu sasa mimi kusukumana na yule mzee na ni mzee mzee kabisa, nikaona sasa ni hatari kwa ajili pia ninanyonyesha na mtoto wangu bado ni mdogo.
Nikawa sasa najaribu kuepuka yule mzee, nione kama tutakuja sasa kuwa hatuko na yeye. Wifi yangu sasa akaleta shida. Juu mzee alimwambia, unajua huyu msichana siku hizi amekuwa kichwa ngumu, namwambia mambo ni kama hataki. Sasa wifi yangu akawa amekasirika. Akakuja akaniambia, kama wewe unajua huwezi kaa na yule mzee, utaondoka. Sasa mimi nikakasirika, nikamuuliza, sasa wewe ndio ulinitoa ushago, nilipie pesa. Saa hiyo kulipa gari kutoka Nairobi mpaka Mombasa ilikuwa 900. Nikamwambia ndugu yangu, simunipe shilingi 900 mimi nirudi nyumbani. Wakakataa kabisa. Bibi yangu, wifi yangu anaambiwa na ndugu yangu anilipie. Na yeye ndugu yangu anamwambia, pana, mimi sitamlipia, wewe ndio ulimtoa ushago. Wakawa wote wawili mpaka ikafika pahali wanapigana wenyewe. Wakati niliona wamepigana, wamemwaga maji kwa nyumba, wamekosana. Sasa na mimi nikawaambia, msipo nilipia nitaendelea kukaa hapa. Sasa ndio ndugu, kulikuwa na kazini yangu mmoja akapigiwa simu. Ndiye sasa akapigiwa simu akaambiwa, kuja ndio sasa utatue kesi hii ya hao madugu zako wanapigana. Akaja. Venye alikuja akapata, kumbe wanapigana kwa ajili yangu. Akaniambia, unajua ule mzee ulikuwa unatafutiwa, hata mimi mwenyewe namjua. Sasa kazini yangu ndiye akaniambia, wewe utafanya hivi, kama hawataki kukulipia na mimi sahi sina pesa, itakubidi twende na wewe kwangu. Sasa hiyo kazini yangu, kanyumba kenye anaishi, na ni kanyumba kadogo kako na giza, nika shilingi 600 na kalikuwa huko Likoni huko Mwanza. Alafu ni pahali kuna shida. Nikawa sasa mimi mwenyewe naona ile maisha pia ni mangumu. Akanipeleka, godoro yenyewe haina kitu ya kutandika juu. Leso nilikuwa mimi sina leso juu, nikitoka nisikuwe nimetoka na manguo mingi ushago, nilikuwa nimetoka na manguo yangu kidogo na ya mtoto kidogo, alafu kama leso moja. Sasa ile leso moja ikawa ndio natandika lile godoro. Alafu wanalala wanaume wawili juu alikuwa ameita mwanaume mwingine wanalipa nyumba pamoja. Juu pia na wao hawakuwa wameajiriwa kazi ya maana. Kazi yenye walikuwa wameajiriwa ni ile shilingi 130 kwa siku. Kwa hivyo sasa hata wakipata mshahara wanachangana wote wawili, wanaweza kufanya nini? Kulipa nyumba. Sasa nikawa nimekaa kule, karaye tu ndio ilikuwa kwa hiyo nyumba. Hakuna kitu ya kupikia juni wanaume, wameajiriwa kazi za hoteli, wanakuja usiku wameshiba na guo watafua Jumamosi. So ikawa maisha ni mangumu kwangu juu hata kitu ya kutandika na watandikia leso kwa ile godoro, alafu naraza mtoto, nalala katikati ya wanaume wawili. Saa ingine kama nataka kukula, sasa yule kazini yangu alikuwa ananileteanga chakula usiku. Kitu saa 2, saa 3 ama saa 4 kulingana na vile atatoka. Juu pia kazi yao ilikuwa mbali. Akaba sasa kama hataleta chakula, hatapata chakula, imebaki kwa hoteli juu alikuwa malipo yake ni Jumamosi. Kwa hivyo saa ingine nalala njaa. Ama saa ingine anakuja ananipatia shilingi 10 na kula mandazi. Tunaendelea kusukuma maisha na mtoto wangu. Tukaendelea hivyo, mtoto ananyonya, nimekonda. Juu sasa niko na stress, juu nisaidiwe na nani? Ndugu yangu mwenyewe wako ilia hiyo na hawawezi nisaidia. Wanasema wacha aende, hata bibi yake anasema simtaki, na yeye ndugu yangu anasema hata mimi simtaki, wewe ndio ulimtoa ushago. Sasa tukawa sasa nimekaa kule na kazini yangu, ndio kazini yangu nikamuuliza, kuliko tukaange hii maisha. Na mimi nilikuwa naona maisha ni mangumu sana, juu mchana nitashinda na njaa. Alafu kuna karai tu peke yake. Saa ingine hata maji ni kununua, huna hata shilingi 2 ama shilingi 5 ya kununua maji. Juu sasa hata ukipata kama shilingi 20 unafikiria utakula nini na mtoto wako. Ikawa maisha imekuwa mangumu, nikamwambia, wewe fanya hivi, kule unafanya kazi, si hata mimi naweza pata kazi. Akaniambia yeye haina shida. Akaenda akauliza mdosi wao kama wanaweza ongeza mtu mwingine. Sasa ule bosi wake akakubali, akamwambia unaweza ongeza msichana mmoja. Sasa nikatafuta wale mama wa kulea mtoto, nikatafuta mama mlezi, akawa nimemuuliza sasa kushinda na mtoto wangu mpaka jioni ni pesa ngapi? Akaniambia shilingi 50. Sasa nikafurahi juu ni sasa yule kazini yangu alikuwa sasa analipwa 130. Nikajua 50 ni ya kuatia mtoto, 50 ni ya kulipa yule mama, nayo 30 ni fair. Lakini sasa nikawa nashukuru juu mimi nitakula kule kwa hoteli. Hata kama sasa sina pesa ya kuweka ama kujinunulia nguo ama kusaidia mtoto wangu, lakini uzuri nishapata pahali pa kukula. Juu mwazo jaa ilikuwa imenisukuma. Juu nanyonyesha na sikuli.
Mama akakubali, nikaanza kazi yangu vizuri. Sasa kazi ikaendelea vizuri. Nikawa tu sasa ingine nauza supu hapo kwa hiyo hoteli, sasa ingine napata shilingi 10 yangu, sasa ingine napata 50 najifitia. Sasa ikafika pahali hata mimi nikakondisha nyumba yangu ya shilingi 600. Tukaendelea hivyo, maisha yakakuwa at least, naona ni at least juu nakula kwa hoteli, usiku nakuja nachukua mtoto wangu. Saa ingine yule mama mlezi anamfulia nguo juu anaona mama yake ni mdogo. Alafu sasa mama yake anatoka kazi saa 2:30. Sasa hata nikikuja tu nikuchukua mtoto na kulala na yeye asubuhi saa 12 tena namraushia yule mama mlezi. Tukaendelea hivyo, lakini ikafika pahali nikaona hapana. Sasa kulingana sasa napata tu pengine hata nyumba ya kulipa nyumba mwisho wa mwezi inakuwa bado matatizo. Juu saa ingine sina hiyo pesa, kenye nitafanya ni kuanza kazi. Nikama nimeweza kujisefia shilingi 500 na yule kazini yangu sasa nikamuuliza, sasa nasikianga kuna pahali panaitwa Kongoea, watu wananunua mitumba alafu wanauza. Utanipeleka siku gani juu mimi nataka kuacha hii kazi? Juu pia kazi ile ya hoteli ilikuwa inanichokesha. Juu asubuhi mpaka nichabue ndoo mbili za viazi. Saa ingine mikono yangu ilikuwa sasa imeganda juu ya kushida kwa maji moto, gozi imebabuka mbabuka, gozi juu na shida kwa maji moto na shida pale nikiosha, nikifanya nini? Kazi ilikuwa mingi, nikasema hapana, sasa mpaka nianze kazi ya mitumba. Yule kazini yangu akaniambia haina shida, wewe nitakupeleka Jumatatu, tuende nikuonyeshe Kongoea ununue mitumba, alafu sasa utakuwa unanunua unazungusha huku Likoni. Sasa mimi nilifanya hivyo, akanipeleka, nikalizaini kazi kule, nikasema juu sasa kila siku tunalipwa, sasa hata usipokuja siku nyingine mwenyewe hakuulizi juu hamna deni mnadaiana. Nikaendelea hivyo. Ndugu ya, sasa yule kazini yangu ndiye akanipeleka Kongoea. Kaenda nikachagua nguo za shilingi 1000, katafuta vitopu za wanawake za shilingi 20, nazungusha nikiuza shilingi 50 ndio ziende haraka, ndio niweze kupata kitu changu cha haraka. Ikawa narauka saa 11 usiku naenda by saa 3 ya asubuhi nisharudi niko Likoni nikizungusha nguo. Nazungusha saa ingine jua linanipiga. Saa ingine sasa tukawa mwanzo nilikuwa napata ile kazi iko na pesa. Alafu vile tuliendelea kuzoeana na watu juu ni watu wa moja naendelea kuuzia, wakawa wamenizoea. Wengine wanakopa, mtu anakuja anakuambia rauka hapa wakati umetoka soko, naenda na rauka nachukua nguo za shilingi 300, alafu saa ingine analilipa 100. Ananiambia hilo 200 nitakulipa polepole. Naenda hivyo, mwingine anakopa hivyo. Sasa ikawa tasa na ile kazi ndio hata imekuwa mbaya zaidi. Juu sasa haina pesa, saa ingine nimeuza 200 na shidwa ni kukula ama ni kurudia nguo zingine kesho. Na ujue hata kama nitapata pesa mingi, labda faida ni shilingi 300 kwa siku. Alafu hiyo 300 yenyewe kuna tiketi ya kuenda mpaka Kongoea. Sasa ikawa maisha ni mangumu. Nikakaa sasa nikashidwa nifaje nini, niko na mtoto. Sina baba wa mtoto, sina mtu wa kunisaidia kwa huyu mtoto. Mama ni mgonjwa, siwezi rudi Ushago. Ndugu yangu sasa huku tulikosana, siwezi enda huko atinieze kukaa hiyo maisha juu staki yule mzee. Maisha ikakuwa ya shida. Sasa nikawa na shida nifanye nini? Siku moja nikasema wacha niamke, nikaenda. Kuna pahali panaitwa Florida. Kaenda kukaa hapo Florida, nimeketi. Nimetulia hapo, najaribu kuwaza sasa solution ya maisha sasa ni gani, maana maisha naona kwangu ni kama nimezungukwa tu na maisha yenye haiendi. Saa ingine naangalia naona nijiruche baharini, nisahaulike kabisa, alafu nakumbuka mtoto wangu nasema sasa ndio nikapatana na msichana mmoja mrembo alikuwa hapo. Sijui ama alikuwa anangoja wanaume ama alikuwa nini. Ndio huyo msichana akaniambia, wewe fanya hivi, unaitwa nani msichana? Nikamwambia jina yangu. Akaniambia nini umekuja kufanya hapa? Nikamuelezea, tukaongea na yeye. Nikamuuliza mimi naweza pata kazi? Juu kabisa nilikuwa natamani sasa kazi nyingine tena ya kuajiriwa. Akaniambia huku najua huku Mombasa kazi za kuajiriwa saa nyingine ni ngumu, saa nyingine ni hizo. Sasa hata sijui ufanye kazi gani. Nikamuuliza na wewe kazi unafanya wapi? Akaniambia mimi ninafanyanga kazi kwa hoteli nyingine iko na huku town. Sasa hakuwa ameniambia ni kwa club ama nafanya kazi gani. Nikamwambia huko wezi nitafutia kazi. Akaniambia ukitaka hiyo ni ya mwenye anataka. Mimi nikamwambia kazi nitataka. Akaniambia sawa, kama kazi unataka twende na wewe kwangu. Mimi hata siku shida, najua shida ikisha kuingia hufikirii kazi ni kazi ya namna gani.
Ndiyo tukaenda, mpaka kwake, nikaona kweli anaishi maisha mazuri, nikaona mavitu zake za urembo urembo, mwanamke mwenyewe amebamba nyumba yake, ameipamba vizuri, imekuwa nyumba mzuri. Sasa ndiyo akaniambia, hii kazi yetu, kitu cha kwanza ujue kazi yetu inaendangwa usiku. Nikamwambia haina shida, hata kama ni usiku mimi niko tayari. Akaniuliza uko na mtoto, nikamwambia yeye mtoto niko naye lakini nimemwacha, nimemwachia mama mlezi. Ndiye akaniambia bebe fanya hivi, huyo huyo mama mlezi mtaenda muongee na yeye, umwambie leo usiku kuna kazi unaenda, umeitiwa kazi ya night shift. Nikasema sawa. Nikaenda sasa mpaka nyumbani, alafu akaniambia sasa ukishamaliza kumwambia hivyo akikubali nipigie simu ukuje. Ndio sasa tupangane venye tunaenda kazi. Mimi nikaenda nikaambia mama mlezi hivyo, tukaongea na yeye, na yeye alikuwa ananipenda. Juu alikuwa pia anaona huyu ni msichana mdogo na ni kama anateseka, akakubali akaniambia ina shida, mtoto nitarara na yeye, wewe usijali, wewe usijali mwanangu, bora upate kazi. Kamwambia sawa, ubarikiwe nyanya, juu alikuwa mzee kabisa. Nikaendelea hivyo. Sasa nikaenda kwa ule msichana, msichana kanibamba, alikuwa na blow dry kwa nyumba, akanichana nywele. Nikawa msichana mzuri, nikaingia kwa shawa, nikaoga, nikapendeza, akaanza sasa kunipondoa, akaniambia kazi yetu mtu akienda haidangi ovyo ovyo, ni kazi unajibamba vizuri, unakaa vizuri, sasa ndio tunaenda. Nikapambwa vizuri, bagi nikatolewa, na kwa sababu nguo ni kama tulikuwa age moja na size moja, kuzi kama nguo zake zimenitoa vizuri. Tena mwanzo zilinitoa vizuri kuliko vile yeye zinamtoa vizuri. Nikatengenezwa na akaniambia lakini hii kazi yetu ukipata pesa bado ujue hii mambo yote nimekufanyia utanilipa shilingi 3000. Kamwambia ina shida, bora kuna kazi. Sasa mimi nikapambwa vizuri, nikaona msichana amepigia mtu wa tuktuk simu, akamwambia njoo, njoo utuchukue, niko na rafiki yangu hapa, utatulipisha pesa ngapi? Sasa wakapangana mambo ya pesa, atalipishwa pesa ngapi mpaka kuenda Casablanca. Huyu rafiki yangu sasa tukapanda tuktuk tukaenda. Kushtuka mimi nashtuka, nilikuanga nasikia watu wakisema kuna karabu inaitwa Casablanca. Lakini sikuwahi jua ni karabu ati ni ya ukahamba ama nini. Lakini hata nilikuwa tu naisikia tu but sina shughuli nayo. Juu kama hauko kwa kitu unaanga shughuli. Mimi sasa nikaona tumeshtuka, tumeshuka tuktuk. Sasa nikaona pahali tunaingia pameandikwa Casablanca. Tukaingia ndani, ndio akanipeleka chooni. Kaniambia huku ndio mtu anajiangalia venye yako. Unaona venye uko, na alikuwa amenibebea pia nguo fupi fupi. Sasa tukienda hatukuenda na fupi sana. Jua liniambia kule watu wanabebanga nguo mbili ya kurudi nyumbani na ya kwenda kuvalia kule. Sasa venye tulienda, sasa akaniambia vaa hii, nikavaa, nikapendeza, nikajiona na vio za huko juu kuna pahali pa kujiangalia kama uko sawa. Akaniambia sawa. Juu yeye alikuwa na pesa. Sasa akafanya akaniuliza unakunywanga pombe gani? Nikamwambia sijai kunywa pombe. Akaniambia ina shida, akaniitishia Smirnoff mbili. Nikachukua Smirnoff, nikaanza kukunywa juu si kali kama pombe. Nikaanza kusikia kumbe pombe haikuangi kali. Akaniambia unajua huku, huku kitu cha kwanza ujue mtu ndiye anatongozanga mwanaume. Huku ukishafika huku hakuna ati utongozwe. Unaona hawa wasichana wote wako huku, wao wanagoja wanaume waatongoze. Mimi nikasema ni sawa. Sasa akaniambia unaweza kutongoza? Nikamwambia sijawahi jaribu lakini nitajaribu. Akaniambia hapana, ninaweza kunukubaia nini ndio ukunywe? Wewe endelea kukunywa pombe yako tuone kama at least angalau utaondoa ule, utaondoa ile aibu. Mimi nikakunywa chupa yangu ya kwanza, nikasikia eh, sahi niko sawa. Naweza at least sasa sina aibu ya mtu, sioni niko uchi. Nishaanza kuona sasa niko sawa. Unajua mtu akilewa umelewa. Na pia juu ninaona wengine wako namna hiyo, sasa hata siogopi. Sasa tukaendelea hivyo tukakaa. Ndio muhindi mmoja akakuja akamwambia kuna muhindi rafiki yangu, akaniambia kuna muhindi rafiki yangu ananipigia simu anakuja. Tukakaa tukiwa tunalewa hapo tunakunywa kunywa pombe zetu, nikaona ule muhindi ameingia. Ndio muhindi, ndio ule msichana wakangaliana na muhindi wakacheka, akaambia ule muhindi naona nimekuletea surprise. Sasa muhindi akafurahi akacheka cheka akaanza kunishika mkono. Sasa mimi ananishika mkono lakini sasa mimi sielewi haya mambo, juu hata sijaitongoza. Naona sasa sijui sasa tutafikishana wapi. Muhindi kitu cha kwanza akaniongelesha akasema, akaniuliza naitwa nani, nikamwambia. Sasa wakawa wameongea na huyu msichana. Sasa venye huyu msichana aliona kama nakataa kushikwa mkono, akaniita huko pembeni chukua choo. Akaniambia wacha nikuambie. Hapa usipochanuka
sulikuwa unataka kazi, nikamwambia yeye, usiniaibishe, huu muhindi yako na pesa, na kukaa hapa utapata pesa. Akisha kuambia, sasa juu alikuwa amenielezea, akawa ameniambia, ukiingia kule ukiambiwa na mtu short time, nikama namuuliza short ni nini, akaniambia, akawa amenielezea short ni hiyo mambo ya kwenda kulala na mtu. Akaniambia ukiambiwa mambo ya short time, uambie mtu 1,000, na kama ukiona ni mtu mzuri unaweza mwambia 2,000. Sasa tukawa tumeenda na ule muhindi, muhindi sasa wakati ule msichana aliniita pembeni, mimi nikaenda. Akaniambia unasikia usiniaibishe, nikamwambia sawa. Akaniambia huyu muhindi yako na pesa na anataka muende na yeye. Nikamwambia sawa haina shida. Nikakunywa pombe yangu nikamaliza, muhindi akanishika mkono akaniambia tuende. Wakati tulienda tukaenda nyumba za wageni, muhindi sasa akawa sasa amenijua naitwa nani. Sasa msichana alikuwa ameniambia kama huu muhindi mtarara na yeye usiku mzima, mwambie akupatie shilingi 5,000. Kama ni short time akukupatie 1,000 kuje nayo. Sasa malengo ya muhindi ilikuwa ni twende tulale na yeye usiku mzima. Lakini bahati mbaya akapigiwa simu. Sijui alipigiwa na nani, akaambiwa huwezi lala. Njoo unahitajika sijui wapi. Ah, muhindi akawa amenipatia shilingi 4,000 lakini ameenda na mimi. Hata sikuenda na mpira juu simi sikuwahi jua ati kuna mipira inaendwa juu, hata sikuwahi iona. Na ule msichana pia hakuniambia mambo ya mpira, ni kama alikuwa amesahau. Nikaenda na muhindi wangu akanipatia 4,000 tukatoka, nikarudi kwa klabu nikapata yule msichana. Ndiye akaniambia kwani tena umerudi, nikamwambia yeye muhindi amesema anaenda pahali. Akaniuliza na pesa, nikamwambia ndio hizi nimelipwa shilingi ngapi 4,000. Akaniambia sawa haina shida kaa huku. Nikakaa nikagoja. Tukiwa hapo tukapata kuna baba mwingine ametoka huku sehemu za Nairobi. Venye huyo baba alikuja akawa sasa ameniita. Na mimi pia nimefurahi juu sasa nishalipwa, ni kama sasa aibu imeanza kunitoka toka. Nikaenda akamwambia sema. Akaniambia umetoka wapi? Tukawa tumeongea naye, ongea na yeye, akaniambia ametoka sehemu za Nairobi. Akaniambia na mbona huonekani kama wewe ni msichana mbaya? Nikamwambia hata ndio siku ya kwanza yangu kukuja huku, sijazoea. Akaniambia ina shida, wewe tutaenda tutarara na wewe, utanilipisha pesa ngapi? Nikamwambia tu 4,000. Juu wakati huo ilikuwa masaa ya 8:00 na alikuwa ananiambia ikifika saa 11 anaondoka. Tukaenda na yule baba, akawa amenilipa shilingi zangu 4,000. Nikatoka huko saa 11, nikarudi nikapigia ule msichana simu, nikamuita. Kaniambia ulilipwa? Nikamwambia yeye nililipwa. Pesa ngapi? 4,000. Sasa kaniambia si unaona ni siku ya kwanza ushapata shilingi 8,000. Na mimi nikawa nimefurahi juu hata kupata 8,000 kwangu ilikuwa yani tatizo. Yani nilikuwa naona kama mbaye ni mtu sasa nimerukishwa darasa ingine, nikaingia sasa darasa ingine ya pesa. Hata kule kwa mitumba ungepata pesa kama hiyo. Na mimi nikamwambia ni kweli singepata. Nikachukua shilingi 3,000 nikamlipa zake. Sasa akaniambia sasa kila jioni unakuja mwanzo unaniita kwangu tunaenda pamoja. Sasa yule mama niliachia mtoto ndio sasa ilikuwa shida kwenda kumuelezea sasa kazi itakuwa ni ya kila usiku. Atashangaa ni kazi gani. Sasa nikaona kuliko sasa nianze kumwambia alafu nilikuwa nimeogopa, nikaona ni heri niwe natayarisha mtoto wangu na muacha kwa nyumba amekula alafu mimi naondoka polepole naenda. Wakati sasa nimempea chakula tunalala na yeye kidogo, lakini mimi najua masaa mimi naondoka usingizi ikiwa umemshika. Sasa nikawa nafanya hivyo, mtoto anakula vizuri na mlisha. Ikifika masaa ya 4:00 nachomoka, natoka kwa nyumba naenda naita yule msichana tunaenda. Maisha ikabadilika, nikawa sasa niko na pesa naweza jinunulia nguo, naweza hata hama, nikatoka kwa ile nyumba ya shilingi 600 nikahama, nikatoka nikaenda nyumba ya shilingi 5,000, nikaendelea kukaa kule. Sasa nikaanza kununua kiti, nikaanza kununua manguo. Sasa nikawa maisha imeenda vizuri. Nikaendelea tu nikawa sasa nasikia ile kazi ni tamu. Juu si kazi unang'ang'ana kupata pesa, wewe ni kuoga na kwenda tu kulewa na sasa kwenda na wanaume. Nikaendelea hivyo, tukawa tunapiga umaraya tu, tunaenda tu na wanaume wanakuja, tunawatongoza. Saa nyingine mimi nikaanza kuvuta mpaka sigara, juu naona wasichana wengine wanavuta bangi. Nikajaribu lakini ilinishinda mijumi, nikivuta bangi haineleweshi, wasichana wengine wakivuta wanalewa. Mimi nikaona tu pombe ndio inanifaa, juu pombe ilikuwa kabisa inanifanya na aibu inaondoka, na kuwa sasa mimi ni mtu mwingine. Naweza kutongoza mwanaume akiingia, nikawa sasa natongoza, tunaenda na mtu. Hata kwa siku, hata kama nitapata pesa kidogo, niko na shilingi yangu 3,000 ama 4,000.
nikawa nanunua nguo mzuri za kwenda. Nikaendelea hivyo, tukaendelea kupiga umaraya, sasa nishajua mambo ya pro job, nishajua kufanya wanaume massage, nishajua kutongoza, unatongoza namna gani, sasa ni kama nimekuwa mwenyeji. Tukaendelea, sasa yule msichana kuna pahali wakati ilifika, akaniambia hapana. Unajua sasa wanawake tumekuwa wanawake wengi, alafu wanawake wengi walikuwa washazoea wanaenda wanatibiwa na mababu. Wanakuja wanakupata na mwanaume, mtu anamsalimia mwanamke, mwanaume wako anaondoka na yeye wanaenda. Sasa ule msichana akaniambia pana, hatuwezi endelea kufanya kazi namna hii, saa hii pesa imepungua. Unaona kuna wakati juu, kuna wakati ilifika tunaanza kurudi mtu na 1000, saa nyingine hata unaweza nubaiwa pombe, alafu sasa ikue sasa huna pesa, mtu amekubaiya pombe na akaondoka. Tukakaa, ule msichana akaniambia kuna mtaalamu mmoja nilisikia ako pahali fulani na ninataka tuende. Siku ya kwanza tukaenda na yeye, mimi nikampeleka aende mwanzo akatengenezwe juu mimi siku ya nimejiandaa kutengenezwa. Ndiyo sasa nionyeshe huyo mtabibu mwanzo anatibu mtu namna gani. Tukaenda na yeye, yeye akakaa akatengenezwa. Sasa vile alitengenezwa tukarudi nyumbani, mtaalamu mimi kenye atafanya ni kuniangalilia ramli. Kaniangalilia ramli yangu akaniambia nyota yako inang'aa. Kitu cha kwanza aliniuliza uko na shilingi 40? Nikamwambia yeye, akaniambia weka hapo. Wekelea hapo, kuna pahali zinaekelewa. Nikaweka shilingi 40 yangu. Sasa akaniangalilia ramli akasema nyota yako inang'aa na wewe ni mtu anaweza enda mbali. Tukienda kwa klabu makali ikazidi. Ule msichana sasa ajui aende na mwanaume gani wala aache mgani, juu wengi wanamtongoza. Mwenye anamwangalia tu ako macho yake ni kama kuna mvuto inawavuta, wanaume wenyewe wakaanza kupigana. Sasa hata mule mwanamke akaniambia hapana, hii dawa yake ya huyu mtaalamu ni kali, wewe turudi tumwambie apunguze makali. Si tukarudi sasa siku iliyokuwa ime siku ifuatayo tukarudi. Tukaenda asubuhi tukampata yule mtaalamu amekaa, tukamwambia sasa tukamwambia sasa babu dawa yako imefanya kazi, lakini sasa tunataka upunguze makali juu imezidi, hatujui sasa tuende na mwanaume mgani, yeye hajui sasa aende na mwanaume mgani aache mgani. Sasa mimi kuona hivyo nikamwambia hapana, hata mimi pia utanitengeneza. Nikaenda pia mimi akanitengeneza. Mwanzo kitu cha kwanza nikamwambia kenye utafanya juu naona kabisa makahaba wanakufia kwa rojing wanauliwa. Mimi kile nataka ni mwanzo unigange mwili yangu nisije nikauliwa na mtu. Sasa akaniambia ina shida, tukahesabiana pesa yenye ataweza kuniganga nayo na nikanunua kuku aliniambia leta kuku mwekudu. Nikaleta, tukawa ametengeneza dawa. Sasa akaniitisha kijembe akaanza kunichanja, akaniweka chanjo ndani ya mwili, akaniambia sasa mambo itakuwa sawa. Kuna vile vitu wanafanya, kama ni kisu inawekwa mbele yako, panga inawekwa mbele yako, kioo inawekwa mbele yako, ndio wakati unachanjwa, yani kabla mtu akuje kukuua wewe utakuwa umemuona. Mimi nikachajwa, alafu sasa nikamwambia kenye nataka mimi pia nataka dawa ya mapenzi. Ndio sasa hata mimi nikiingia pia mimi nataka nipiganiwe juu sasa tumechoka, juu sasa uko na mwanaume, lakini sasa mwanaume anakuja anasalimiwa anaondoka. Babu akasema sawa, akanifanyia mwanzo ile ya kunichanja, akanichanja. Wakati alimaliza kunichanja kuna dawa alinichukua akaniambia unaona hii inakaa ya ndege mwenye huwa akienda pahali anafuatwa na watu. Akanitengeneza, akaniambia wakati unaenda pahali utakuwa wewe ni kama, yani ni kama malikia, watu wanakufuata, wanaume wanakufuata, wewe si wa kuwatongoza. Kuna maneno akasema sema papo. Sasa ndio pia akanipea dawa nyingine wakati mimi natoka na paka ile dawa. Nikaenda kwa club nikaanza sasa kuona. Mwanzo siku ya kwanza nilifurahi juu nilienda, wakati nimefika kwa kaunta nikapata watu wamekaa wanaume, kanunua sweet yango mzuri ya lollipop, nikaenda nikirambaramba. Sasa kuangalia hapo kwa kaunta kuna mwanaume mmoja wa kwanza aliniangalia na alikuwa na demu, akaveni aliniangalia nikaona ameamka amekuja. Ni kama mtu yani ameingiwa na kitu ndani ya macho kimemwambia chukue ule mwanamke, na kuna mwanamke mwingine akaniambia pana mimi nimekupenda sijui nini, sasa nataka tuende na bebe. Nikamwambia sasa na yule demu wako mwenye yako pale, akaniambia pana sitaki kurudi hapo mwanzo tuende tumalizane na bebe. Tukaenda tukamalizana na yeye. Nikarudi bado kwa club, nikaendelea hivyo kutongozwa. Sasa dawa ikakuwa inafanya kazi kabisa.
Sasa mimi pia nikawa sasa yule mganga nilikuwa nimemmalizia pesa, lakini sasa siku pia iliyofuata nikaenda kumpatia shukrani juu niliona kweli dawa inafanya kazi, na ndio pia nisikose pahali pa kuendea dawa nyingine, kaona wacha tu niende nimpe shukrani. Nikaenda nikampea shukrani yangu, alafu nikamwambia sasa kuna kushikwa. Alafu hapo nje sisi tulikuwa tumshazoea hatuwezi tegea wanaume huko nje kabisa. Juu nje kunalipiwa shimo. Ni kama venye magari inalipa shimo, hata maraya kuna mpahali wanalipanga shimo. Wenye hawataki kutulia kwa klabu wagoje wanaume wanalipia shimo nje. Sasa mimi siku nataka kulipia shimo juu lilikuwa linalipwa gari 30,000, nikasema oh mimi siwezi toa 30,000 nilipie shimo, na hilo shimo lenyewe polisi mkiwasikia mnaondoka mnatoroka. Wasiwakamate, juu kitu cha kwanza polisi wakiwakamata, either wawapeleke kwa jela ama muwahonge. Nikaona hapana, sitaweza. Nikawa sasa na nikaenda kwa ule mtaalamu, nikarudi nikamwambia babu, mimi sitaki kulipia shimo na nataka niwe sangine kule ndani, nikiona hakuna wanaume wakati hawajaingia mimi naenda kutega nje. Kaniambia ina shida, mambo huku ni rahisi, ukishafika huku kwangu mambo ni rahisi. Akaniuliza sasa unaweza penda pete ama unaweza penda mkufu. Mimi kamwambia maana mimi sijazoea pete, alafu nilikuwa naogopa pete sana, nilikuwa nasikianga pete saa nyingine si mzuri. Nikawa ninaogopa, nikamwambia mimi nitatafuta mkufu. Nikatafuta mkufu, akanielekeza mkufu nitatafuta aina gani, nikatafuta, akakuja akaitengeneza. Sasa ndio hata kama nitasimama kwa hiyo shimo, wale wasichana hawataniona na hawataona nikienda na mwanaume. Wataona tu gari imesimama, wajui nini imeingia kwa hiyo gari na nishaenda na yule mwanaume. Nikawa sasa nafanya hivyo, nasimama, hawaniulizi, saa ingine wananisalimia, saa ingine polisi hata nikiwaona mimi siogopi, maana ile mkufu ulikuwa sasa waniwa kunifanya ni kama niheshimike, watu kuniogopa, saa ingine mwenye anataka kunifanya kibaya hanioni. Nikawa ninaenda nayo, saa ingine hata nanena nikiwa kwa nyumba kabla nitoke, naiambia mimi nataka pesa fulani. Na mimi nataka nikipatana na mwanaume nimwambie hivi na hivi na akubali. Nikawa mimi naenda hivyo, saa ingine askari wanakuja, naona maraya wamekimbia maana wanaona watashikwa. Mimi sikimbii, askari anakuja wananiweka ndani, na lakini najua already hawatanipeleka kwa jela. Nilikuwa nimejiamini juu sasa niliona mara ya kwanza imefanya kazi, basi mara ya pili nikawa sasa nimejiamini sitashikwa. Askari wanakuja wanasimamisha gari, wananichukua, napata askari mmoja ananiuliza, "Hey msichana mrembo, wasemaje tu mambo ni mazuri?" Namwambia mambo ni mazuri, sema nisikie. Ananiambia ina shida, kuna pahali nataka tuende na wewe, utanilipisha pesa ngapi? Na juni askari saa nyingine ananiambia, lakini mimi unajua pia mimi ni mkubwa, unafaa unifanyie mambo mzuri. Namwambia sawa, ina shida askari, chochote utanipatia wewe, bora najua tutapatana. Askari namwambia bei yake, tunaenda na yeye, tunamalizana, anakuja wananibwaga, mimi naendelea kusimama kwa barabara, saa nyingine nagoja wanaume wengine. Hivyo hivyo nikaendelea hivyo, nikawa sasa umaraya umekuwa utamu, ni mtamu, ni mzuri, pesa tunapata, hakuna kuogopa askari, hata nje naweza simama, hakuna mtu ataniuliza. Hakuna mtu, nilikuwa sasa nimeamini ile mkufu kabisa, hakuna hata mtu anaweza nifanyia kitu kibaya. Nikaendelea hivyo. Nikawa niko na pesa, wanaume sasa wakawa kwa klabu wenye wanaingia wengi, wengi ni wagonjwa, wako na ukimwi. Sa ingine naweza enda na mtu juu sasa ingine kuna wakati nilikuwa naenda na lewa, juu pesa niko nazo na lewa na jisahau, tunaenda na mtu kwa lodging hata sijui kama alieka mpira ama hakuweka. Tunaenda sa ingine nashtukia tu hata hakuweka. Mwingine sasa hata aliniachia pesa hapo, juu ameona nimelewa kabisa na nimelala, ametoka ameniachia pesa hapo na ameondoka na ameenda na hata hakutumia hata mpira. Mimi naamka naoga vizuri, natoka naenda. Sasa ndio sasa saa ingine nikienda kwa klabu nasikia, jana mlienda na mtu fulani. Wewe unajua mtu anakuanga mgonjwa. Saa ingine nashtuka juu sasa hata mwenye alikuwa ananiambia tunaenda na yeye hangenisimamisha, alikataa kunisimamisha ndio nikaabukizwe ukimwi. Saa ingine namwambia, "Ah okay, sawa, haina shida." Sasa yule mtu mjamaa anachukua simu nampigia, juu wengi walikuwa wananiachia namba ya simu, namwambia acha nikwambie, "Hiyo ukimwi uliniabukiza. Wacha itosheke hapo na hata sikutaki tena." Ananiambia, "Ah, wacha, nani amekwambia mambo kama hiyo ya uongo? Tena sasa hiyo si kitu ya kuogopa." Namwambia, "Sawa, lakini sasa mimi sitaki kuabukizwa ingine, hiyo acha itoshe. Najua already nimeabukizwa. Sasa na yeye wakati atakuja kwa klabu siku ingine, atakuja anibaie pombe, anipe pesa, aniache juu anajua aliniabukiza, anaona ni kama sasa tuko safari moja ya kifo."
Mimi nasema sawa, nikawa najua nimeabukizwa, nikaendelea hivyo, hata saa nyingine hata sina time, hata nikipata mtu anakuja juu wenye walikuanga wagonjwa, walikuwa wanakuja wanauliza mtu wa kwenda na yeye hata bila mpira. Wameweka herufu zao 10 kama ni short time, mtu anakuita na kuambia tuende, mimi nataka kwenda na mtu hivyo na mlipa shilingi 10,000 sitaki mpira. Juu na yeye amekuja na kusudi la kuabukiza mtu ukimwi. Mimi naenda na yeye hivyo nasema ah, shilingi 10,000 short time. Alafu ni shida hapa. Saa nyingine naamua naenda tu. Sikuwa na shughulika ati nitaabukizwa ama sitaabukizwa. Juu hata nilikuwa by the way nimechoka na maisha juu niko peke yangu. Nilikuwa naangalia dunia naona niko peke yangu. Naenda na mtu tunamalizana na yeye, ananipatia 10,000 zangu, lakini yeye anajua ameniabukiza ukimwi. Hata naambiwa na watu wa fulani anakuanga mgonjwa, si ni mtu wa kukuja tu anataka. Sasa wasichana wanamjua wote ya kwamba yeye ni mtu wa kuabukizana. Sasa hata wakikuona unaenda na yeye wanajua yule na yeye pia ni mgonjwa juniwe. Sasa ni wawili wagonjwa hawana shida. Mimi nikaendelea hivyo, hata sishidi kushughulika nitapimwa lini, nitafanya nini, nikaendelea kupiga na umaraya wangu. Saa nyingine naingia kwa club, mwanaume mmoja ameniita lakini yako na rafiki yake. Akishaniita rafiki yake anamwambia si hata wewe uite msichana wako. Yule sasa mwingine anakataa kabisa, anasema pana, hata mimi nataka huyu mwenye umeita. Sasa yule mwingine anamuuliza sasa tutaenda na mtu mmoja namna gani? Sasa nasikia wao wenyewe juu wote wananipenda na ni kwa ajili ya ile dawa ya mapenzi, na sasa yule mkufu inabidi sasa tunaenda, wanalipa double room wote wawili, tunaenda pamoja. Mwingine kama anamshikashika, mwingine anamfanyia projob, mwingine ako ndani anaendelea na kazi zake, wananilipa. Alafu sasa mimi natoka huko naenda zangu. Sasa nikawa nimepiga fanya ukahaba kabisa, nikawa nimeendelea na ile maisha ya usherati, siogopi. Sasa na tunaweza ambiana hapana, leo hatutakwenda kwa hii club, kesho tutaenda Ukuda, hiyo siku nyingine twende Mtwapa, hiyo siku nyingine twende pahali fulani, twende Marindi tukatafute wanaume huko. Sasa tukawa tunaenda, saa nyingine hata tukapata wanaume wa kutulipa. Mtu anaweza kuja akuya anataka kupelekwa Malindi na gari yake, na alafu anataka msichana tu akwenda kuenjoy na yeye anatuita, tunaenda tunaenjoy. Maisha ikaendelea hivyo, nikawa ni sasa nimepiga umaraya kabisa. Na zaidi ya zaidi watu wengi wenye nilikuwa naenda nao, nilikuwa tu mtu anakuja ananiambia unajua unaendanga na fulani na ni mgonjwa. Sasa mimi nashangaa huu mtu ananiambia, na wakati alikuwa ananiona naenda naye haniambii. Nikienda kuuliza ule mwanaume namwambia ewe, hebu tuende tukapimwa, ananiambia pana, hatuwezi pimwa, hata kenye tunaweza pimwa ni hii magonjwa mengine ya STD lakini sio ukimwi. Najua huyu ni kama aliniabukiza, lakini sitaogopa juu mimi mwenyewe nilikuwa najitoa stress na pombe. Nikishafikiria niko nayo pombe nachukua na lewa, sasa mambo ya stress inanitoka. Naanza kudansi huko na rukaruka, sina time ya kufikiria ati mambo nakufa. Juu sasa ninajua already niko nayo. Saa nyingine mtu anaweza nipenda kabisa, tumeenda na yeye almost 1 week hivyo hata bila mpira. Kesho yake nimwambia pana wewe tuende tukapimwe. Aniambie wacha tuende tukapimwe uone sina, uone watu wanakudanganya. Tukifika tu kwa mlango ya VCT, mtu anakataa kabisa, ananiambia enda upimwe peke yako. Naenda napimwa peke yangu, saa nyingine hata mimi saa nyingine naogopa narudi nakataa kupimwa. Nikaendelea hivyo katika maisha ya usherati. Sasa nikawa nimeendelea hivyo, ni kama nimejisahau. Na pia venye niliendelea hivyo, nikawa sasa kuna wakati naanza sasa ni kama naanza kujirudia, na akili yangu inarudi ile ya kawaida. Nikaanza kujiuliza ai, kwani mimi niliubwa niwe nafanya hii kazi ya usherati ama ni nini kiliniingia? Nikaanza sasa ni kama Mungu ananirudishia ufahamu wangu. Saa nyingine naweza ingia kwa krabu ile ya Casablanca nione ah, ni nyimbo za kishetani, kwa nini nini inafanya huku kwa mashetani? Alafu nione tu venye wasichana wana dance uchi, venye wengine wako kule kwa kasino wanaiba tu hawana nguo, wanaume wanaingia. Alafu saa nyingine naangalia nasikia hizo sauti za manyimbo za kishetani kabisa, najiuliza ah, sasa nini nafanya huku kwa hii krabu? Akili yangu inarudi. Pia roho nyingine nasikia inaniuliza nini sasa, nini unafanya huku? Sasa ile sauti, nikaanza kukaa kwa krabu nasikia sauti sauti ya kuwa mimi sifai kuwa huko. Ni kama nimeanza kujirealize eh, nini ninafanya kwa club. Kesho yake tena naenda kwa club, nakaa nikikaa dakika 10 nasikia sauti inakuja, nini unafanya kwa club? Unajua mimi mpango wangu hauko wewe ukae kwa club. Nashindwa ni nini mbaya? Hii sauti mbona inanisumbua? Saa nyingine nakaa peke yangu, naenda nachukua kiti nakaa natulia. Sikunywi hata pombe na wazatuju nasikia sauti inanisumbua.
Nikaendelea hivyo kama wiki moja ndio nikaambia Mungu, "Ai, hii sauti kama sio ya Mungu." Alafu kuna msichana mmoja aliniona nikikaa peke yangu. Huyo msichana yeye mwenyewe alikuwa mgonjwa ukimwi. Akaja akaniambia, "Angela, juu nilikuwa nishabadilisha jina yangu, haikuwa Regina, jina yangu ilikuwa Angela. Juu siku anataka watu wajue mimi ni kahaba." Alafu yule msichana alinichanua akaniambia, "Ukiwa uko huku mtu hapeanangi jina yake kamili." Nikawa nimejibadilisha jina naitwa Angela. Akaniuliza, "Angela, unaona wasichana venye ni wajinga. Mtu anajua hana ukimwi alafu anakuja klabu kama hii kukaa. Mimi ningekuwa najua sina ukimwi hata klabu kama hii siwezi kuja." Hiyo neno ilienda ikaniuma. Nikawa nafikiria, "Ah, na mimi sinaweza kuwa sina ukimwi na sasa ni mimi nafanya kweli? Lakini sasa nataka nifanye biashara, nashindwa nafanya biashara gani? Nataka nitoke kwa ukahaba, lakini ile pepo ya ukahaba imeniingia." Juu saa ingine nilikuwa hata nikienda tu nyumbani tu hivi na miguu, naweza angalia mwanaume tu hata kama ni bwana ya mtu kumsalimia tu na nimwambie, "Mambo vipi?" Aniambie, "Sema venye unataka." Na mimi namwambia, "Ah, utalipa. Utalipa nyumba juu mimi nakutaka twende." Na saa hiyo simtaki, mimi nataka pesa. Tunaenda na yeye, ni bwana ya mtu. Tunaenda tunajificha ficha, tunaenda kwa rumu, analipa, mwingine hana pesa, mwingine hata anaenda saa hiyo anatoa pesa kwa ikweti kwenye wameweka na bibi yake, anakuja na anabai pombe, anabai nini, tunaenda na yeye, maisha inakuwa hivyo. Sasa nikawa, sasa spirit imenijaa. Hata mtu aniambie aniekee kazi nakataa, nasikia kabisa roho inakataa. Juu kuna wanaume walikuwa wananipenda. Wengine wananiambia, "Wewe unakaa waifu material. Wewe unakaa mtu mzuri." Juu hata tukienda na mwanaume kwa lodging, mimi sijawaibia mwanaume pesa. Hata wengi sana walikuwa wananipigia simu, wengi Saturday wananiambia, tutakupigia nini weekend, nitakupigia simu. Juu simu sijana mbaya, tunaenda na yeye ananibaia mapombe, ananipea pesa, simuibii hata kama ako na 10,000 sitaiba, bora atanilipa zile zangu. Alafu saa nyingine ananiambia, "Nyamaza, bibi yangu anapiga na nyamaza, anaongea." Ananiambia, "Hapana, acha niende, nitakuja weekend." Namwambia, "Ina shida, nenda." Anaenda. Sasa wengi walikuwa wananipenda juu siku ana ukali kama kahaba, siku ana wawekea ukali. Saa nyingine unaweza enda na msichana kwa lodging akwambie, "Wewe haraka umbwa hii, unafikiria mimi ni mama yako?" Juu kuna wenye walikuwa natukanana. Saa nyingine mwanaume akikaa kidogo anamwambia, "Pana we, toka kwangu wewe, acha kunikalisha." Sasa mimi nilikuwa nagojea tu mtu amalize mambo yake pole pole, bora anipe ile pesa yangu niondoke. Akawa watu wamenipenda, lakini sasa nataka kuacha. Sauti ishaanza kukuja nitoke, lakini nitatoka namna gani? Kitu cha kwanza sina kazi nyingine, kitu cha pili sijui nitafanya nini. Juu hata ile spirit imenijaa, siwezi toka. Nafikiria ama nirudi niende Nairobi ama nifanye mambo mengine, akili inakataa kuja. Unapata kuna mwanaume ananiambia, "Si utafute kitu unaweza fanya nikuwekee." Naona ananisumbua, ananiambia nifanye biashara. Mimi ni mtu wa kwenda kung'ang'ana na mabiashara na stress za biashara. Ikawa sasa ni ngumu. Lakini sauti ikazidi. Nikienda kwa klabu kila asubuhi ama jioni nasikia sauti, "Nini unafanya huko?" Sauti sasa zikawa zimekuja kama ambaye ni mtu amewekewa sauti. Nasikia tu sauti zinatoka ndani yangu, "Nini unafanya huko? Wewe si ni mtumishi wangu, nini unafanya?" Sasa nikaanza kushindwa, "Aina ni nini kweli mimi nafanya kwa club?" Akili nyingine ikakuja. Sasa nikasema, "Hii sauti wewe mwenye unaleta sauti. Juu hata mimi Mungu siku hai mjua ati, nilikuwa najua tu kuna Mungu, lakini mambo ati ya kuomba, maombi, sijui nini, hiyo haikuwa kwangu. Juu siku najua Mungu kabisa, kabisa. Sasa hata sauti siku hai jua Mungu anaongeanga na watu namna gani." So nikasema, "Kai, hii mwenye ananiongelesha hii sauti, kama kweli unataka nitoke, sababisha jambo la kunifanya nitoke kwa ukahaba." Nikawa ninaenda, nasikia tu sauti, saa nyingine natoka hata sitaki ukahaba, naenda nakaa nyumbani. Nikanyamaza, nikafikiria, nikasema nitatoka. Venye nilisema nitatoka, siku ya kwanza sikuenda kazi, nikarudi pale Florida nikaketi. Venye niliketi Florida nikaona jamaa ako na gari. Na ni jamaa alikuwa pasta, lakini si pasta wa kweli, juu kuna pasta hawakuangi wa maongo, wanakuanga wa ukweli. Nikapata sasa jamaa amejifanya yeye ni pasta, akaniita, akaniuliza, "Nini unafanya hapa?" Akamwambia, "Ah, nimekuja tu kutulia." Akaniambia, "Wewe naona ni msichana umejajaruka, kenye naweza fanya, nataka kukupea kazi. Uko na kazi?" Akamwambia, "Eh, mimi nafanya kazi, lakini ile kazi nafanya, mimi nafanya kazi ya usiku." Ukishamwambia ni ya usiku anaelewa. Sasa akaniambia, "Ah, wewe naona tutawezana." Nikamuuliza, "Ni kazi gani?" Akaniambia, "Mimi niko na kanisa. Na sababu niko na kanisa, mimi sijaweka kanisa kwa ajili ya utakatifu ama watu waende mbinguni.
mimi ni pasta lakini pasta wa uongo. Aliniambia ukweli yako ni ficha. Akaniambia mimi ni Mkikuyu. Na huku nimeona siwezi kufa na njaa watu wakiwa na pesa kwa mfuko. Nikamwambia sawa, kwa hivyo sasa unataka nifanyeje? Akaniambia sasa nataka uwe unanitafutia watu juu wewe kama unafanya ile kazi ya ukahaba utaweza kushikana na watu wengi ama wasichana wengi. Nikamuuliza watu wa nini, akaniambia kunataka kwa kanisa yangu kila Jumatatu na Alhamisi na Jumapili uwe unaniletea watu sita. Kila Jumatatu watu sita wa kutoa ushuhuda wa uongo, kila Alhamisi watu sita wa kutoa ushuhuda wa uongo na kila Jumapili. Tukaelewana. Nikamwambia sasa yeye ndiye atakuwa ananipangia na niambia leo naleta kiwete, leo naleta mwenye yako na ushunda wa uongo, leo naleta mwenye anajifanya mganga, sasa yeye ndiye ananielekeza. Nikamwambia sawa haina shida, nikamuuliza utanilipa pesa ngapi? Akaniambia ukileta mtu mmoja tu juu unataka uwe unaleta watu wa sita, ukileta mtu mmoja ni shilingi 500 na huyo mtu na yeye pia mimi namlipa 500. Lakini ikiwa ushuhuda wake ni mingi, ikizidi nitakuwa namuongezea. Tukaelewana, tukaazana na ule mchungaji, naenda kwa kanisa lake, namtafutia watu nampelekea, wengine wanajifanya. Sasa wakati kule kumejaa maombi, anaambia watu fungeni macho muombe. Watu saa hiyo wanaomba na niuliza watu wako wapi? Watu wako wapi? Ananiangalia juu mimi na yeye atufungi macho juu tunajua kenye tunafanya. Anaangalia watu, anaona wameinama wanaendelea. Anawaambia ombeni kabisa, roho wa Mungu anashuka. Ananiuliza watu wako wapi na mwelekeza wako pale, wako ABCD. Saa ingine hata kabla nifike kanisa nampigia simu namwambia watu wako wako hapa, mwingine yako na t-shirt ya karai anaandika. Hasa kule kanisani watu wakifunga macho ni kumuonyesha tu. Na saa ingine ananiambia, tunapangana kama ni jina atamuita, ndiyo watu waone roho wa Mungu anaongea. Anaweza muita, kuna mtu anaitwa Joroga ametoka sehemu fulani, na roho wa Mungu ananionyesha akona shida ya namna hii. Sasa huyo jamaa mwenye nimeleta anatoka. Anasema ni kweli ni mimi, shida imenisubua namna hii. Sasa watu wanalia, watu wanaona pasta ni wa ukweli, mambo imeenda salama. Mimi tukaendelea hivyo na yeye namletea, akitaka nimletee mwenye anadanganya alikuwa na ukimwi amepona naleta, akitaka nimletee kiwete mimi naleta, tukaendelea.